Naam, vipi mtazamaji? Hujambo na karibu nikujuze kuhusu mambo na trending stories ambazo zimeweza kuibuka na kuchipuka. Hii leo ni pigo kubwa kwa Raila Amolo Odinga, hii siku ambayo anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa baada ya jambo la kushtua zaidi kuweza kutokea. Lakini kabla nikujuze jambo hili na niweze kufahamisha kuhusu mambo fulani ambayo yanaendelea kutokea siku hii ya leo, tafadhali ungana na Planet Kenya World News kwa kuweza kusubscribe. Karibu. Habari ambayo imeweza kujiri hii leo ni kwamba ni pigo kubwa kwa kiongozi na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Bwana Raila Amolo Odinga baada ya serikali kuweza kusema ikiongozwa na William Samoei Ruto kwamba the housing levy, na Ruto ameweza kutangaza kwa mara nyingine kwamba ataweza kukiuka uamuzi wa mahakama wa kuweza kutekeleza ama kusimamisha mswada wa fedha ama kodi inayotolewa Wakenya wa wafanyakazi wa serikali ya 1.5%. Kabla nizidi kujuza mambo haya, kumbuka ni siku ambayo viongozi wengi zaidi wameweza kumuishia Raila Amolo Odinga happy birthday, huku upia wakimtakia miaka mingi ya kupigania Wakenya na demokrasia ya nchi ya Kenya.